Habari zenu wa Tanzania. Leo hii tunaleteni minibuzz kutoka hapa Himo. Kama kawaida, tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, tunawezaje kupunguza gharama za maji kuwa nafuu? Na mada ya pili? Mada yetu ya pili inasema kwamba kuna umuhimu wa kufanya kazi unayoipenda badala ya kufanya kazi usiyoipenda. Minibuzz, toa hoja. Hii ni minibuzz, pande uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja. Mada. Kuingia kwenye minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, wete na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz. Habari zenu wa Tanzania, habari zenu, tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo. Bado tupo mkoa wa Kilimanjaro, si ndio Masai? Ndio sana. Hali ya hewa ya huku nzuri sana, tumekula sana mitori. Ndiyo. Naona nimenenepa. Mimi sasa hivi naona namelenyeta hapa, kwa watu wanasema wanajipaka mafuta gari saa mwilini. Ah, huko Masai hapa. Ndio. Kwa hivyo mimi ni Tumaini Mesha na hii ni minibuzz, niko na mwenzangu. Naitwa Masai Nyota Mbovu, maskini ya bahati, tajiri ya mkosi, nikitafuta hela sipati, nikipata nipotea njia, ama unaweza ukaniita Masai ya kudownload. Yeye kweli Masai ya kudownload. Not original. Ndio hii ya kudownload. Ya kudownload. Kotofobi. Ni kweli leo tutajadili mada mbili. Mada yetu ya kwanza itakuwa inasema, tutawezaje kufanya gharama ya maji kuwa nafuu, kwa sababu hii inaonekana ni tatizo kubwa sana. Na mada ya pili? Mada yetu ya pili tutazungumzia umuhimu wa kufanya kazi ambayo unaipenda, sio kufanya kazi ambayo roho haitaki. Ni kweli kuna umuhimu. Ili kufanya kazi kwa bidii lazima ufanye kazi unayoipenda. Ndio. Lakini kabla tujaanza rasmi, tupate break kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Mtu usibidi hapo hapo. Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemana. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi, tutawezaje kufanya gharama za maji kuwa nafuu? Kwani inasemekana kwamba mtu mmoja kati ya watu sita hawana uwezo wa kupata maji ambayo ni safi, maji ambayo yanaweza kunywa kwa binadamu. Lakini pia inasemekana kwamba tatizo hili la maji linatokana na kuwa na mji kubwa, alafu watu kuongezeka, na pia mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa kwa hapa kwenu, mama, unaweza kuniambia maji wewe unatumia katika matumizi gani nyumbani ya kila siku? Mimi napata maji kwa matumizi ya nyumbani kupitia mtiririko wa kijiji cha Kae na Kirua. Okay, unatumia maji kwa matumizi gani? Kupikia, kufanya nini? Natumia maji kwa kupikia, kwa kufua na vibustani vidogo vidogo vya mboga. Maji mimi natumia kwa ajili ya kunyweshi, kuwapa mifugo wangu kwa ajili ya kunywa, kufulia, na pia kwa ajili ya ujenzi. Maji upatikanaji wake, manake hili ndio swali maalum, upatikanaji wake hapa Moshi, maji ukoje? Maji, kwa muda mrefu tulikuwa hatuna maji, lakini kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Ujerumani tulipata ufadhili wa huu mradi wa maji. Tulichukua maji kutoka kwenye vyanzo saba msituni kule Kirua, tukaleta yale maji ambayo ni ya mtiririko. Lakini baadaye tukaona yale maji hayatoshelezi, kwa sababu yale maji hayana nguvu ya kufikia walengwa walio katika yale maeneo. Tukapata utaratibu tena kwa ufadhili ule, tukachimbua visima virefu, tukafunga sola, ambazo zile sola zinatusaidia kuchukua yale maji ardhini kwa kutumia mwanga wa jua kuleta kwenye matenki. Na sasa wananchi wa upande wananufaika sana na maji yale. Tulivyoletewa mtiririko wa maji, kwa kweli tumefurahi sana na tumefaidika sana kuotesha hata miti huko nyumbani na kufua na kunywa kwa raha. Okay, kwa kuwa mmepata huu msaada, mjeni niwaambieni kwamba ulikoaje, ulitokanaje mpaka mkaupata. Kwani kilianzia na kitengo cha maji safi na maji taka cha Benki ya Dunia, ambao ofisi yao iko hapa Tanzania. Hao walishirikiana kufanya kazi na Wizara ya Maji. Wakaamua kutafuta suluhu ya jinsi wa Tanzania wanawezaje wakapata maji ambayo kwa gharama nafuu, na pia kupunguza hili tatizo la maji, kwa sababu tatizo la maji hapa hivyo ilionekana kwamba limekuwa ni kero kubwa sana kwa wakina mama.
kutwa wanakaa nyumbani kwenda kutafuta maji siku nzima, inapunguza pia shughuli nyingine kufanya. Kwa hiyo ili kitengo hichi cha maji taka na maji safi cha Benki ya Dunia kiliamua kushauri Wizara ya Maji na kuiambia kwamba kwa nini tubadilishe mfumo wa usambazaji wa maji, watoke katika mfumo ule wa zamani. Unaujua mama mfumo gani wa zamani mlikuwa mnatumia? Sisi tulikuwa tunapata shida sana ya maji kwa sababu tulikuwa tunatoka kijiji cha Kilototoni, tunachota maji kijiji cha nani Makuyuni, kwa kutembea kwa miguu kwa muda mrefu. Kama uwezi kutembea kwa muda mrefu, unatafuta watoto wa basikeli wanakuletea kwa maji dumu shilingi 500. Okay. Kwa sababu kwa kule kutembea kwako unachota maji mara mbili kwa siku inaisha. Tulikuwa tunaitana kina mama wote kuanzia saa 9 za usiku kwenda mto kuona himo kule kuchota maji. Tukifika nyumbani saa 12 asubuhi. Tupige chai, tumalize. Saa 4 ikifika tunaondoka tena tunaenda. Tunarudi nyumbani saa 8. Na watoto tunawabeba kwenda mtoni kule waoge, na miungo yetu tumebeba mgongoni, tunafua na maji kichwani tunarudi. Kwa kweli tulipata shida sana. Kwa hivyo mtiririko wa maji umetusaidia sana sana. Sasa hivi hatuna shida tena, sababu tumepata maji. Hata kama mtu mwingine ana maji nyumbani kwake, kuna maji ya karibu ya serikali kwa ajili ya kusaidia mtu ambaye hajapata bado. Kwa upande wa gharama pia tumeangalia kwamba jinsi serikali ambayo imeweza kusaidia wananchi, kwa sababu maji ilikuwa inaenda sheli pale kunua dumu shilingi 50, lakini maji yenyewe ya chumvi. Sasa hivi sinue maji ya chumvi na nua dumu 3 shilingi 100, lakini pia imenisaidia pia. Okay. Mama tuambie, gharama ulikuwa unanua shilingi ngapi dumu kwa siku? Ulikuwa unatumia shilingi ngapi kwa upande wa gharama? Kwa dumu mfumo huo wa kwanza tulikuwa tunaletewa kwa 500 dumu moja. Dumu moja ambalo la lita ngapi? Lita 5. Lita 20. Kwa hiyo na kawaida kwa siku mlikuwa mnahitaji madumu mangapi? Ana kwa kina mama ndio anajua kazi za ndani. Mlikuwa mnahitaji madumu mangapi? Dumu 10. Kwa siku? Kwa siku. Kwa hiyo una familia lazima uchukue dumu 10 kwa sababu kuna familia, kuna mifugo, kuna kufua, dumu 10. Kwa hiyo unataka kuniambia dumu 10 kwa siku kwa 500. Kwa hiyo kwa siku inakuwa shilingi 5000. Kwa hiyo kwa mwezi mlikuwa mnatumia shilingi ngapi? Nyingi tu tulikuwa tu hesabu. Laki na nusu. Laki na nusu. Kwa kuwa hatuna hesabu. Laki na nusu. Laki na nusu. Ndiyo. Sasa mlikuwa mnawezaje kumudu gharama zote hizi ya kuendesha maisha ya kila siku? Mlikuwa mnawezaje kumudu? Gharama zilikuwa ni nzito sana. Kwa sababu maji yalikuwa na ulazima wake. Maji mfano na kuku ndani, lazima waletee maji. Lakini sasa hivi Mungu amesaidia. Tumepata matenki ya maji yanavutwa kwenye sole inavuta inaletwa kwenye matenki. Sasa hivi tunapata huduma. Kwa hiyo sasa hivi dumu 3, dumu moja sasa tunalipata kwa shilingi 30. Dumu moja. Shilingi 30 sasa. Na dumu moja linalita 20. Kwa mwezi kwa haraka haraka gharama zenu sasa hivi ni zipi? Gharama kwa sababu huduma walivoleta maji ya matenki, wengi tumevutiwa nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana mwezi mzima mtu anatumia shilingi 3000 au 2500. Na hiyo ya kuvutia nyumbani. Kwa hiyo mnaniambia kwamba haya hizi pump. Ndio. Zina mabomba ambayo yanapita paka ndani ya nyumba. Yaani wanavuta kwenye matenki makubwa yako pale juu. Mhm. Ikishavuta pale juu, kwa hiyo tunasambazua sana nyumbani. Kwa hiyo bomba lako unalo nyumbani. Unaona bwana? Kwa hiyo tunalipa unit moja shilingi 500 unit moja. Na unit moja ni lita ngapi mzee? Ndoo 50. Ndoo 50. Ndoo 50. Kwa hiyo unapata ndoo 50 kwa shilingi 500. Kwa sasa pia kuna ndio kila jambo linapokuja nzuri na kuja na shida yake nyingine juu yake. Maji yamepatikana kwa urahisi sasa. Sasa tayari kuna watu wanafanya biashara ya yale maji. Anakuja kwenye vile vidula ananunua ndo shilingi 10, anaenda anauza shilingi 30, anauza 50, anauzia kwa watu hawa hawa walioko hapa ambao mtu anasema sina muda wa kwenda tena kuchota hata yale maji sababu bei imekuwa nzuri, naletewa shilingi 30 badala ya shilingi 500. Kwa hivyo na biashara inaongezeka, vijana wanapata nao ajira. Kama kawaida yetu sisi mini basi tunapenda kushirikiana na wadau na wataalamu tofauti kwenye Zamandani. Kwa hiyo tuendeni kwenye Zamandani. Eneo hili kulikuwa na shida ya maji sana. Katika eneo lote la bodi ambalo lina vijiji hivyo 19, vijiji ambavyo vilikuwa vina shida kubwa ya maji ambapo hakukuwa na mbadala ni kijiji cha Kilototoni na hicho kijiji cha Mkameni. Kuna watu ambao binafsi walichimba borehole ambapo yale maji walichimba kwa ajili ya matumizi yao.
lakini sasa wananchi kwa sababu walikuwa wana uhitaji wa maji wakawa wanawauzia kwa ndoo shilingi 500. Umeme wa jua kwa maana halisi sasa ni kwamba ni umeme ambao hauhitaji gharama kubwa ya kuhudumia. Kwa maana kwamba ukishapata zile gharama za mwanzo, initial cost, huku kwingine unaendelea tu bila kuhitaji gharama. Matumizi ya umeme jua kwenye miradi hiyo ambayo haitumii nguvu kubwa sana unaweza kuwa ni ukombozi kwa taifa letu. Kabla ya huu mradi kulikuwa kuna shida ya maji sana, kwa sababu tulikuwa tunategemea mradi wa Kilema. Sasa mradi wa Kilema maji yenyewe yalikuwa ni machache sana. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya kupata mradi huu tumeweza kunufaika sana. Baada ya kuja huu mradi ndio kukawa na unafuu wa bei na huduma. Maana kwanza mtu alikuwa anasafiri mbali kuyafuata pale alipo, lakini sasa hivi yamesambazwa kila mahali, kwa maana kwamba kuna vilula au vituo vya umma vya kuchotea maji, au kwa maneno mengine wanaita public taps. Lakini pia kumekuwa na matawi ya nyumbani, house connection. Kwa hiyo watu wanaokoa muda mwingi ule ambao walikuwa wanapoteza kufuata huduma ya maji wanaifuata kwa karibu. Gharama ya miradi ya umeme jua ni ndogo sana, ina upungufu wa 90% kuliko ile ya miradi ya umeme wa kawaida au miradi ya kutumia jenereta za diesel. Wito wangu kwamba wahandisi wafanye kazi ya kutosha kabla ya kutumia umeme wa jua. Ingaji unafaa sana na ni rahisi sana, lakini ni sumu kali kama hukuifanyia usanifu wa kutosha. Natumaini hiyo zamandani imewapa mwanga wa kutosha kuhusu hii una huu mfumo ambao umeweza kuwasaidia wanakijiji wa hapa Himo. Sasa tumeongelea kidogo kuhusu faida. Je, huu mfumo mpya wa kutumia hizi solar pump ambao mionzi ya jua umeleta mabadiliko gani katika maisha yenu? Kuna faida mmesema, lakini mabadiliko umeleta mabadiliko gani kijana pale kwa upande wako wewe? Mimi sijui mabadiliko yoyote. Kwa kuwa wewe ulikuwa uhangaiki, ulikuwa unafuliwa nguo. Maji yametegwa pale. Kwa nini unaniambia hujui chochote? Akati unakaa hapa Himo, akati ulikuwa unamwona mama yako anahangaika kila siku kwenda kuchota maji. Mimi kwa kweli mimi wala sikuwa nachota. Kwa uchoti ndio maana hujui. Ngoja tumuulize mama yako. Mama, hebu tuambie. Huu mfumo umeleta mabadiliko gani katika maisha yenu kiujumla? Huu mfumo umeleta mabadiliko kuwa sasa hivi tulikuwa tunakwenda mbali, sasa hivi ni karibu. Na shughuli zetu tunafanya kwa vizuri, kwa sababu unachota pale nyumbani, unaondoka unaenda shamba mapema tu, kwa sababu unachota maji hapo nyumbani, unaondoka unaenda shamba unawahi shughuli zako. Hata tukiwa katika biashara zetu, watoto wetu wakitoka wanafua nguo zao za shule, wanakuwa wasafi. Sasa hivi huwezi kuona mtoto mchafu hata mmoja. Kweli? Kwa nini? Zamani watoto wanachota maji, watatumia maji. Wanalala hivyo hivyo. Kama kisugu. Ndio maana yake hivyo. Wanalala hivyo hata kufua hakuna. Wewe mtu mzima unaoga siku hii moja. Ndio nimechafuka kweli. Unaenda tena mtoni. Lakini sasa hivi tuna raha mustarehe. Ni kwamba tulikuwa hatuna maji kabisa. Yaani lazima uyafuatilie maji. Mvua zikinyesha ukinge maji. Kilomita 5 ukute maji. Tulikuwa tuna maji hapa. Lakini haya maji tunavyoyaongelea hivi ni safi ama tunaongelea tu ni maji ambayo yana chumvi ama maji ambayo machafu? Haya maji. Yaani mama anayepika. Yeah. Ndio upande wangu. Kweli haya maji ni masafi sana. Tunayatumia kwa vizuri, hayana chumvi, ni masafi. Mfumo wa zamani, kwa tunachota maji machafu, ng'ombe unaogea hapo hapo, sisi tunachota, tunapeleka nyumbani kunywa na kupika. Lakini sasa hivi tunakunywa maji masafi. Hii mitambo imefanya kazi kubwa. Imeimarisha ndoa za watu sasa hivi. Kwa sababu ndoa nyingi zilikuwa zinavunjika. Watu wengi ndoa nyingi zilikuwa zinavunjika. Kwa mfano ya kwako, unajuaje? Hata kwangu imeimarika. Kwa sababu mama akienda kichelewa anamwambia kwani umechelewa. Sawa. Naona kama kuna njia nyingine na njia za panya. Lakini imeimarisha mahusiano. Alafu pia wanafunzi walikuwa wanachelewa kuingia madarasani kwa sababu wanafunzi anatumwa maji. Na mtu kuchukua maji pale pale kufika shule. Masaa ameenda, unaingia darasani saa 2,
umechafuka. Magonjwa ya milipuko haya sasa hivi hatuna, ilikuwa vipindupindu hapa viishi. Ni kila mwaka lazima mnaletewa wodi hapa vipindupindu kwa ajili maji machafu. Sasa tunakula maji ambayo yamepimwa, kila baada ya miezi inapimwa yale maji, kwa hiyo yanatibiwa yale maji. Magonjwa yamepungua hata ukienda kwenye hospitali zetu sasa. Sasa kwa kuwa mmejaa hizi shukurani, mmepanga mikakati gani jinsi ya kutunza hivi mitambo ili wajukuu wenu, watukuu wenu waje kufaidi katika haya matunda ya ya gharama nzuri, matunda ya maji ya gharama nzuri, matunda ya maji safi na matunda ya maji ambayo yanapatikana pale tu? Mna mpango gani? Mmepanga mikakati? Yaani mkakati uliopangwa na kamati ya mtiririko wa maji ni nzuri, kwa sababu unapoletea wale maji nyumbani kuna percent fulani unatoa mwisho wa mwezi, kwa hivyo ile percent inatunza ile mitambo ya maji. Anachosema mama hapa, ile percent inayotolewa, zile ada zinazolipwa kwa zile tunasema unit shilingi 500, ndizo zinakusanywa, zile zinakuwa ndani ya bodi ili kulinda ile miundombinu ya maji kutokana na ile mfumo wa zamani. Maji yakishawekwa yakajengewa mabomba hayalipiwi, ilikuwa ni bure. Sasa hii huduma kidogo inayopatikana inalinda yale miundombinu ya maji. Kwa kuwasikiliza nimeona kabisa, hata mimi mwenyewe nimehamasishwa, wanavutia, nimevutiwa kabisa. Lakini mmeshawahi kusema asante kwa wale waliowawezesha? Hilo ndio swali, kwa sababu ili mpate kuzidi kuwezeshwa lazima mshukuru sana. Lakini mbishai kupai kusema asante? Ndiyo. Mama, mbishai kusema asante? Ndiyo. Lini ulisema asante? Kwa 2013 kama sikusei. Mlisema asante? Mtoa shukrani. Manake serikali yetu ndio iliyotuwezesha, si ndiyo? Ndiyo. Hapo safi, kama mlitoa asante. Manake mtu ukitoa kitu na usiposema asante, hata yule mtoaji anaona hawa watu hawana shukrani. Anaregea. Ni kweli. Na tunaendelea kuwashukuru sana. Wakumbuke wenzetu ambao wako kwenye shida kama ile sisi tuliyotoka, pia iwasaidie. Na tunaendelea kuwashukuru na kuombea maisha marefu. Waendelee kutukumbuka na kukumbuka wengine, kwa sababu sasa hivi ufanisi ni mkubwa. Sawa. Natumaini mmewasikia wana kijiji wa wapi? Wa hapa Kilototoni. Japanda Kilototoni. Naona wamenisaidia wenyewe. Japanda Kilototoni. Wameongea mambo mengi sana. Kwanza wameshukuru wale waliowawezesha. Kwani wametoka njia, wametoka sehemu mbali sana. Na hapa walipofika, wanasema wamefika katika mji wa wenye matunda mazuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Masai, kitu kingine? Mimi ananifurahisha tu kipengele ile ya ndoa pale, japo bwana mkubwa anasema inamtunzia ndoa sasa, kwa sababu mwanamke mwanamama ikienda kule aichelewe kurudi nyumbani. Hapo ndio inanifurahisha hiyo. Ni kweli. Na kwa upande wa Facebook, Masai, ukitaka kutuendelea kutufuatilia hususan kuhusu mada, wafanye nini? Waende kule kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale, waendelee kutoa hoja just now sasa hivi. Ni kweli. Sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo. Mkalie kundi, msiondoke hapo, sisi tunakuja tena.